Kumbukumbu ilikuwa na kata na kumbukumbu ambayo inaendelea pale Mbeya. Asubuhi ikiwa njiani kutoka Mbeya katika message kwamba hawezi kufika, tuna kazi tunaendelea kufanya kule. Nafahamu tulikuwa tuna makabidhiano ya vifaa vya dayosisi ya Konde, KKKT dayosisi ya Konde, na tulikuwa tuna awamu ya makabidhiano, lakini tarehe 22 tuna awamu kutoka. Nafahamu kwa sababu tunafuatilia mitandao ya kijamii, kuna magari ambayo yalikuwa yamefichwa, sasa yamefichika, maana gari hizo kufichika ni vichwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana kwa neema ya Mungu, watu wa Mungu tunaendelea kuomba na magari haya yaweze kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba gari kubwa kabisa ambalo limefichwa kwa kiasi kikubwa, ile basi kwa bado tunakuwa na pesa. Kwa hiyo tumechukua, lakini tumechukua gari kubwa ya jimbo, tumechukua kubwa ya shirika, tumechukua na Land Rover wote. Gari moja nzuri sana. Walikuwa wanaendeleza kutia hicho. Kwa hiyo Mungu ametusaidia magari yote tumeyachukua, na sasa yako kwenye yale ya pili pale, tumeyapata pale na yanalipwa hasa hasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuhakikisha mali zote za dayosisi zinarudi, hata kama ni mdogo kama sindano, irudi mahali pake. Tunazirudisha mahali pake kwa sababu hizo ni mali za KKKT dayosisi ya Konde. Dayosisi hii ipo kihalali kwa mujibu wa sheria, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tunamtangaza kule Rita unakuta kodi ya madhamini mengine. Lakini tunashukuru Mungu Rita amekwisha kutuandikia barua ya kuthibitisha kodi ya wadhamini mpya ya KKKT dayosisi ya Konde. Kwa sababu hiyo na sababu nyingine, mtu yoyote atakayechezea na kugusa mali za KKKT dayosisi ya Konde hata atakufa. Ninatumia lugha hii kwa mwinjilisti, wachungaji waweze wakasema mimi mwinjilisti. Hata wale waliobadilisha kubaa, waliobadilisha na kuondoa mbaya ya msingi, lile jimbo la kule kusini, hatutawaacha sana. Labda kwa nafasi hii wakatengeneze na Mungu wao na kutuachia majengo yao. Sisi hatuna shida, kama tunasema waskofu asubuhi watakaporudi na wapokee. Lakini kama mtu anakwenda aende kwa amani ya Bwana, aache mali za dayosisi ya Konde salama. Mungu awabariki. Tuendelee kuiombea dayosisi hii ili tuendelee kusimama na kutembea. Endeleeni kuomba kwamba safari tunayoendea tukamalize. Sasa tunapoona bahari iko shwari, ndipo usalama unapokuwa mashakani. Lakini tunapokuwa na vita, kila mtu anashughulika. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaomba hata kwenye mada ya asubuhi, na kanisani na pia kwenye mada hii, askofu wenu nimempenda sana. Kwa sasa tumezuia kidogo kusalimu. Hatuko salama kama mnavyofikiri. Na ndio maana mnaona kwamba askofu wanalindwa tofauti na jinsi ambavyo mmezoea maaskofu wanavyoenda. Hii ni kutokana na hali iliyopo. Mimi Benaga nikifa, yuko mtu mwingine anaweza kuchukua nafasi yake. Lakini anapoondoka askofu, ni kazi sana kupata kiongozi ziba hiyo nafasi yake. Kwa hiyo ndio maana tunaamua kutangulia sisi, halafu tumlinde baba mpaka hapo tutakapotumia. Mungu awabariki.